Ah, twendeni. Nyosha mkono. Ato, angalia, lala kabisa, lala kabisa. Lala hivyo, alafu toa mkono. Niangalia. Well done, mshike mkono. Alafu shuka chini. Aendeni meza. Hivyo hivyo, aenda chini. Gavin, no, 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 not you. You're going up, yeah? From the other side. Nice one. Slowly, well done. The other leg for air, and then hand. And then, unua kiuno kabisa juu. Wapigeni makofi, wapigeni makofi. Alafu shuka chini, Gavin, the way I showed you. Down, the other side. Okay, yeah, that one. Yeah, yeah, come down. Well done. And then patnako na simama. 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 Gavin, come this side. Come huku. Afanya bridge.